Yeah. Wa kwanza kabisa ni mkali, unaweza kumuita Dickson Lama, unaweza kupatikana pale Sanawari kwenye mataa bila shaka pale unajipatia huduma zetu bila wasiwasi na yote. Eza kwa 0768 885539 bila shaka utampata Dickson Lama. Teacher Sone kwa kisiri bila kuweza kumtaa msao mtaalamu, unaweza kumuita Wilo pale Mustendi. Masopo Eza Masabuni kutoka Merani. Yuko mkali, unaweza kumuita Saikaka Office kutoka Traffic Mianzini ya juu. Ani majanga tayari yalishaweza kuikumba Seoul, mji wa Korea. Na Dr. Lee alipambana kadri ya uwezo wake kuhakikisha kabisa kwamba anasaidia wagonjwa wote, kwa sababu si mtu akuweza kukata tamaa kirahisi rahisi. Ili mtu anaweza kumpinga ni director ama chief kwenye hospitali ya Mirai Hospital. Sasa hebu niambie kwamba shule itakuwaje, kwa sababu mtihani ni mzito utawalo kuwa nao. Baada ya tetemeko kuweza kulikumba Korea, mambo yamekuwa ni mazito, na ukumbuke kabisa kwamba mkali bwana Go Jae-yuk kwa sasa ndio ameweza kutolewa kama waziri ambaye ni incharge ya mambo yote. Mwisho kabisa bibi alichezo kuomba watu wao waweze kumsamehe, kwa sababu hospitali haijaweza kuwatupa watu wao, bali ni kutokana na matatizo yaliweza kutokea tetemeko la ardhi. Kwa hiyo aliomba waweze kumuelewa. Wale wagonjwa ambao walikuwa wanawezekana kuweza kutembea na wale walikuwa na kansa, ikabidi kuweza kutolewa kwenye hospitali. Hatimaye wafanye mpango wa kuweza kuhudumia wale wagonjwa ambao hali zao ni mbaya zaidi. Profesa Anne alikuwa akiweza kuangalia kazi wakati huo ilivyokuwa akiweza kuendelea. Alikopo binti anamuita Jung Dolmi. Kwa nini mpaka sasa hivi hujarudi Busan? Tukiokago kesho. Inaonekana kama umenikumbuka. Nilivyokuja hapa Mirai nilikuwa nahitaji sana kuweza kuona wewe. Nikajua dhahiri kabisa utakuwa unanifahamu. Jina lako inakuwaje mimi nikaweza kulisahau? Jung Dolmi. Ulikuwa kwenye grade ya 11 kama sikosei. Hasa ni kutokana na ajali ya gari niliweza kuipata. Ulifungua tumbo langu hatimaye ukaweza kunisaidia. Wewe ni mtu mmoja babu kubwa. Yaani katika madokta bingwa basi wewe ni mmoja hapo. Na mimi ndo maana nikaamua kuweza kusomea masuala ya medical school. Lakini lakini nini? Sega aldon sem manna sipeoseo. Jeo ni doctor kweli yule ambaye namfahamu inakuwaje? Machikado opsi. Kwa sababu kipiga mahesabu kipindi kile cha nyuma alikuwa akiweza kufanya kazi mpaka kwenye hospitali za kimaskini. Ulifungua tumbo langu na kuweza kunisaidia. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja bibi. Najua mawazo ni mengi sana, kwa sababu jirao ulikuwa nalo litakaa kwa muda mrefu, kwa hiyo lazima ukumbuke kitu kama hicho. Ya kipindi hicho nilikuwa binti mdogo. Ni kazi yangu kuweza kuchukua jukumu la kuweza kumsaidia mjongo, yani mgonjwa, ikiwa lengo ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba anafanya kila kitu kwenye mwili wake na kuweza kumponyesha. Lakini alifanya kitu ambacho ni cha kipuzi, na ile ilikuwa ni kama bahati binti huyu akaweza kuendelea kusurvive. Wewe nataka niweze kuambia kwamba mtu anaishi kwa bahati. Si kila mmoja alikopo hapa basi anawezekana kuweza kusaidiwa. Kuna chakage to maana hanzer uyamage mandeko. Sasa ukifanya ujinga kama ina maana kwamba unaweza kukaeka wagonjwa wengi kwenye hatari. Lakini Dr. Hani yule wa nyuma. Na huyo wa sasa. Kama ningekutana na yule wa sasa, ina maana kwamba ningelikuwa nimekufa, si ndio? Tofautisho yule wa mwanzo na sasa hivi ni tofauti, maana kwamba ningeweza kukutana na yule wa sasa, basi maisha yake yangelikuwa kwenye hatari kubwa mno. Tashin kuruhusu sipsha haifunia. Alimwambia hawezi kufanya kitu kama hicho tena. Hata kama ikitokea kwa sasa hatakubali kuweza kufanya kitu kama hicho. Yeye anatokea ndani ya robot center. Lakini waziri Sok ambaye siri na ficho kwa sababu anatembea na kimada, basi leto ndani ya Mirai Hospital ambaye sasa hivi watu wengi wanaikimbilia. Profesa Anne aliweza kuitwa na mheshimiwa. Nafikiri ulikuwa kaweza kuniulizia. Umechelewa kidogo. Tukumi sawamu. Hali kwa sasa kidogo iko tofauti. Haya mambo yote ndani ya hospitali hatuwezi kuyamaliza. Nadhani kwa siku mbili tu. Je, haya yote tunawezekana kuweza kuyafanya kwa siku mbili ziweze kubakia? Machafuko yaliweza kutokea ni makubwa sana. Lazima tuweze kujiandaa na kuweza kutoa mambo haya yote. Kama kuna jambo litaweza kutokea, Chief Kang ndio atakayeweza kujumuika na masuala haya. Anasema kwamba wote wanaweza kuishi, basi wanakuwa na makosa yanaweza kulingana. Lakini kuna msari mmoja kwa sasa ndio tuweze kufuata. Kuweka umakini na kujumuika na kila kitu kuhakikisha kabisa mtu huyu anasaidiwa. Kwa hiyo ile swala inabidi uweze kulikamata tena. Ni nafasi Profesa Han alikuwa ameweza kupatiwa na mkubwa wake. Afanye kila kitu kuweza kumsaidia waziri Sok. Hii itaweza kuleta jina kubwa na kuweza kulinda heshima hospitali hii ambayo unasema kwamba ni private, husiani na hospitali ya serikali.
ilikuwa ikihusika na masuala kuweza kutibu kansa na vitu vinginevyo. Lakini sasa imekuwa ni hospitali tegemezi ndani ya Korea nzima. Itambeko hejwa nitemida. Uriga chocha ya sinigo na. Chief Kang alijaribu kuweza kuongea na watu wake kwa sababu hospitali kwa sasa inabidi tuweza kusaidiana kama madokta kwa sababu wagonjwa wanaweza kuja kwa sasa ni wengi. Kwa inabidi tuweza kushirikiana wote kama madokta, kila mmoja afanye kazi katika nafasi aliyokuwepo. Lakini kampoteza mwanae unaweza kumuita Donga baada ya tetemeko lile kuweza kutokea. Na ifahamiki Donga kwamba yuko hai au amepoteza maisha. Park Jinia alishangaa kabili kuweza kumfuata mama na kuweza kumuuliza yuko salama. Shitakinde irole. Mambo yameanza lakini nashindwa kuelewa kwa nini niko katika hali kama hii. Lakini mkono wako una jeraha. Wacha tutajumuika na ile swala sisi. Tunganenyo. Lakini Donga ni sehemu gani alipo? Umemhifadhi wapi? Mama alianza kushusha machozi. Chifu. Anasema siwezi kumpata. Darakaji chaisu. Alikuwa na mimi kwenye gari. Pindi nilivyoweza kufungua tu macho yangu, nilimkuta ametoweka. Nilijaribu kuweza kuangalia kila mahali lakini sikufanikiwa kuweza kumuona. Changnamkun kajigo. Alikuwa nyuma ya kiti cha gari akiwa na toy lake. Nilipata toy tu. Tokeo. Sasa tutafanya nini? Kwa nini ukaamua kuweza kuja hapa? Ina maana kwamba unahitaji kuweza kwenda na kumwangalia? Bana iko. Donga. Na mimi tuliweza kuwekeana hadi moja kwamba tuweza kukutana hospitali pindi jambo lote likiweza kutokea baya. Basi tutakutana hospitali. Hantaru tulipo. Kwa sababu semu hii mimi ni mtu pekee ambaye naweza kuweka ulinzi kwa ugonjwa wote ulikuwepo hapa. Tumari kurike chikiku. Lakini kuna mtu alikuwepo nje hapa naye pia anamlinda Donga kama mimi ninavyoweza kufanya hapa. Kwa hiyo na uhakika ataishi na tutakutana tena. Hakika ata survive. Hakika tutakutana tena. Alimwambia bila shaka chifu. Ilibidi kuweza kumbembeleza tu kwa sababu ni mkubwa wake. Lakini Park Jinia bado hatujaweza kufahamu ndani zaidi. Basi walitoka nje. Na maamuzi yaliweza kutolewa na Dr. Lee ni kitu kimoja. Kwamba wanatakiwa kuweza kupelekwa ndani emergency, wanatakiwa kuweza kupigwa marker pen nyekundu kwenye paji la uso. Na wale ambao wanatakiwa kuweza kusubiri basi watapigwa blue. Marehemu ina maana kwamba watapigwa nyeusi. Hivyo ndivyo mambo yanavyoweza kwenda. Kwa hiyo ukipigwa nyeusi ina maana kwamba ni marehemu mtarajiwa. Dokta tafadhali naomba uweze kuja kumwangalia mwanangu, hali yake si nzuri. Para 70 50이에요. 빅박이 130 넘는다. 아이고 어떻게 다쳤다고라. 지진 때 차가 덮쳤어요. 범퍼에 배를 크게 쓰러졌는데. 여기요. 민석 씨. 빨리 빨리. Bibi aliomba msaada haraka. Misok aweze kuja hapa. Wanamuita Misok. Maana inaonekana kwamba aliweza kupata ajali kwenye gari. Sasa huenda atakuwa na matatizo makubwa. Akapigwa maka penye kundu mtoto huyo anatakiwa kuweza kusaidiwa. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwenye kifua chake. Tingekuyo. Pake wanjadi mko jo katta. Hapa sisi tuko salama. Mablangeti yanahitajika kutosha kule kwa wagonjwa. Kwa nini kila saa unanipa tu mimi maamuzi ya kuweza kufanya mambo yote? Ina maana nimekuwa daktari mfanya kazi hapa. Binti akawa anacheka sana. Ayo, chitacho. Wanamuita Andegil. Daga suso. Baba yake naye pia ni mtu mkubwa. Lakini amefanya kazi kwa muda mrefu sana ndani ya hospitali. Sasa maswala kuweza kupewa amri na mabinti ambaye wao ndo walikuwa wanatakiwa kuweza kuona jukumu la kuweza kubeba mablangeti na kuweza kuwapelekea wale wagonjwa walikuwepo nje. Kila dakika tu mimi ndo naweza kutumwa hii kazi. Unafikiri kabisa hata chakula changu na chezo kipata kinawezekana kuweza kufanya kazi vizuri? Eh? Bibi akaambia chana ile swala. Tukija kwenye subway, mali balaa lipoweza kutokea ile treni baada ya tetemeko kuweza kutokea mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja aliyeweza kusaidiwa. Lakini maskini Kang ndio alipambana kadri aliweza kwa sababu anasema subway hii ya Yongwang ni sawa na nyumbani kwake kwa sababu ni maskini. Kwa hiyo atawasaidia kuwatafutia njia ya kutoka. Na mtoto mmoja ni bubu. Kuna bwana alikuwa akiweza kumsaidia sana. Alitaka kumbeba mgongoni. Banda nyuma mgongo wa kakaako. Lakini si kwamba una ndugu, kapenda tu kumsaidia kwa sababu tayari ni tatizo. Alikuwa na filimbi. Alianza kuipuliza. Piga kwa nguvu. Ndugu! Aisee kila mmoja. Msiogope, inabidi muweze kufuata filimbi. Kwa sababu giza lilikuwa limeza kutawala. Kwa hiyo fuata ile sauti ya filimbi itaweza kuwatoa hapa. Jina la binti huyo namjua. Hey, wanamuitaje tutafahamu mbele. Hivi ni kweli tutaweza kutoka hapa? Hey, bado kidogo tu tunafika, inabidi muweze kujikaza kila mmoja. Angalieni kwa ni makini.
Bado kuna hatari kubwa kwa sababu umeme upo, kuna nyaya zingine zimekatika, shuti za hapa na pale, watu pressure. Sasa rescue team wakiwa wanashirikiana kwa pamoja na firefighter wamefanya kazi, wamechoka. Ni maana kwamba kwa sasa hivi hakuna chote cha kuweza kula. Mara kwa mara kuna watu wengine ambao bado wanatambaa wako chini na hatujui ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu kazi yao ni kuweza kutenda msaada kwa wale watu tu, kwa sababu hawa ni watu ambao wanalipa kodi na wao wanaishi kwa sababu ya kodi ya wananchi wao. Wafanya kila kitu, lakini inabidi tuweze kuomba support pia serikalini. Mambo ni mazito eti. Redio inatakiwa kuweza kufanya kazi kwanza, na inabidi tuweze kusaidia watu zaidi na zaidi. Mimi sijui hata nini cha kuweza kufanya jamani. Nashindwa kuweza kuweka umakini hata na mwili wangu mwenyewe. Kuna nini kinaendelea? Ambaye kuna watu waliweza kukimbia kwenye subway ya Yongwang. Kwa hiyo inabidi waweze kwenda kule na kuwasaidia. Kituo wanachezwa kita Wongwang, kuna watu wamesepa kule. Kwa hiyo inabidi ukasaidiwe haraka. Maskini Kang alifanikiwa kuweza kuwatoa watu wao mpaka juu. Jo. Kamata mkono wangu leo usijali. Wakawa wanashirikiana vema sana na ubwa. Hapa inabidi uweze kuwa makini zaidi. Hii hapa ni katika sehemu ya tano kitu na kita D-Day. Hii ni siku ya kiyama bablai. Tembeeni. Hei rafiki yangu. Ina maana kwamba uko hai? Kuli kuja hapa kunitafuta jamaa wangu. Wacha kuniita mimi rafiki kitu gani? Hivi bado unaishi? Kitanya? Uko salama? Aibada maana yake niko salama. Sarandilla. Wote mimi ndo nimeweza kuwatoa eti. Kujudhuru kwa bashara. Ina maana kwamba rescue team imekuja hapa kwa ajili yetu. Bisa demenki. Nilikuwa nikishirikiana na yule bwana pale. Ni mkakamavu. Tuwashinda. Kazi nzuri sana bwana. Na rafiki yake alikuwa akiweza kupiga filimbi ili watu waweze kuifuata, waweze kujua watatokaje kwenye ile giza. Tukafanikiwa juu ya swala kama lile. Mambo yaliweza kutokea hapa, nini hasa kilichoweza kusababisha? Wanasema tetemeko. Tetemeko? Kweli? Sasa ghafla watoto walipo, kuna jengo moja linakwenda chini. Yule mtoto bubu maskini ya Mungu hakuweza kufahamu lile. Na ni kiziwi vile vile. Talamu ikabidi kuweza kuwahi kwa sababu kumtoa mtoto pale. Majibali anaweza kushuka ni mazito. Sasa pale alipobakia yeye, Mungu wangu, alipigwa na jabali ya kichwa, anakwenda chini. Watu wanakimbia, sasa wanaweza wakafuata hatari. Wananiambia msikimbie, bakini hapo hapo. Hali ikawa ni mbaya, watu wasije wakaweza kusogelea lile jengo. Bakini hapo hapo mlipo, laleni chini. Mtaalamu kadhurika vibaya mno, maana majabali aliweza kumwangukia ni kama mawili. Kimo, tunahitaji equipment hapa. Alimwomba usunga aweze kuzileta haraka. Tafadhali ndugu yangu, subiri dakika moja. Natumai utakuwa salama. Hebu fanya haraka basi. Walete vifaa vya kuweza kutoa ile majabali na kuweza kumtoa mtu huyo aishi hospitali. Web check yuko, mimi nitaangalia huko. Kama ameweza kugawana kazi. Wanazidi kuweza kugawa mablanketi kila mahali. Wewe daktari. Watu ni kilio. Wewe kamata hapo uweze kuzuia damu. Angalia ni mshipa gani uliweza kupasuka na uweze kubana tight. Hii, andaigili kuweza kuona damu nyingi kama hii ni pressure. Binti akambea vaa gloves kwanza, usije ukaweza kushika hivyo, unaweza kaleta athari kwenye jeraha. Anatetemeka mno. Bwana huyu mguu wake inaonekana kama umevunjika. Unatetemeka nini? Gloves imefanyaje? Tafuta mshipa uliweza kupasuka ama kukatika. Ubane tight ile ile damu isije kaweza kutoka. Mimi naendelea na kazi yangu hapa. Kwa chanceyo. Nimepata. Sasa usije ukaweza kuachilia, ushikilie hivyo hivyo tight barabara. Hebu nipatie hivi. Vipi, unaogopa? Unaogopa nini wewe? Tete kutu kulchori iku. Yema akawa naropoka mambo ajabu ajabu, maana ni mjinga wewe. Michizang saradongmeki nakan gasumida. Akawa naangalia kuhusiana blood pressure jinsi ilivyo. Lakini kama mtu huyu hakuna uwezekano wa kuweza kumsaidia. Jamaa karopoka, ikiwezekana basi mguu wake uweze kukatwa. Kwa sababu binti anaamini katika hospitali alikuwa ameweza kutokea, wanaweza kuita Park Busan Hospital. Mambo kama haya hapo, ina maana kwamba kama mtu akifeli kabisa, ukishindwa kuweza kumsaidia, huo mguu si mnakuaga mnaukata? Sasa jamaa wako alivyosikia mguu kukatwa, nitakurudisha chenji. Wewe mpumba, toa uchafu wako mbele ya mgonjwa mjinga. Wewe mjinga. Alafu inakuaje mikono michafu kama unaiweka hapo? Kasukumia uko na bibie. Yaani swala la kusikia kuweza kukatwa mguu mtu, akaona balaa zito hili. Wakamsaidia kwa katuli, hatimaye kuweza kumtoa.
수술장 가는 길에 판단하셔도 충분합니다, 선생님. 일단 동맥만 inatosha kabisa kuweza kukubali kwamba hii ni njia pekee ya kuweza kuelekea kwenye surgery. 안 되긴 선생한테 동의서 받아놓으라고 할게요. 아, 고마워. 아, 용감한 사람, 부산수. 내판이 kazi nzuri, 왜 dokta wa Busan pamoja na huyu nesi hapa. Nesi yo. 왜 kazi nzuri sana, 내판이 kazi ngumu. Inabidi niweze kuwapongeza. Chele yako kuweza kukaripiwa kupigiwa kelele hakupenda. Anda igili akiwa hapa. Hayote anatokana nini? Hawezi kufanya chochote vile kwa makini, eh? Hey! Bia kamfata sahibi anajidai kwa juu na wakati mwanzo wewe mwenyewe alikuwa kunguru wa hatari. Kasa kidero ipo demeso. Yeye mna kwamba wewe hata kukumbuka kitabu jinsi kinavyoweza kusema huwezi. Eh? Ni. Yaani uko kaweza kufikiria moja kwa moja kama mtu yule anawezekana kuweza kukatwa mguu, si ndio? Pumbavu mkubwa. Yaani watu kama nyinyi. Hey, Miss Jungdon Mi. Nini? Nimeshakuwa miss. Wewe? Doctor. Je? Andaigil. Kwa nini? Eh, odetaka shitara shiburisanno. Ha? Inakuwaje katika hatua kama hii kweli unaniita eti mimi miss? Sehemu kama nikuweza kuitana mamiss? Fikiri. Daigili mjinga wewe. Una miaka mingapi? Miaka mitatu mpaka sasa hivi niko kwenye hii kazi. Leseni yako ni kipande cha karatasi tu. Hii hapa, si lolote hii. Alikiche. Leseni yako ni kuweza kusaidia maisha watu. Sio unaingia leseni kipande cha karatasi. Alikasirika kaona binti maswala kumsodoa sodoa kila dakika. Hivi anajiona ni nani Dolmi? Unajaniletea mablanketi mpaka sasa hivi? The prokodnyo? Eh? Nimekuwa mimi ndo nimekuwa toa pekee wa kuweza kuhudumia kila dakika tu wagonjwa. No? Mimi ni doctor hapa eti. Sio kwa sababu nakusikiliza nitafuata kila kitu. Chingani? Daigili sasa ni wapi unapoweza kuelekea? Nimechoka kukaa hapa, ni bora niondoke. Ni upuzi. Watu wananipigia pigia kelele za ajabu. Hilo ni cheo changu ni kikubwa. Huyu mwanamke kichaa kutoka Busan. Hata kujidai kwamba hapa ana nguvu sana. Sasa ndugu yangu unaenda wapi? Mzo, sangyangika lo oteki? Au unaogopa sana damu nini? Unika, neko katuma. Wewe ni mzuri. Cheo ni sangyangika bengo namjulilinya? Sawa. Siwezi kukata tamaa kwa sababu babake pia alikuwa akiweza kusika na zile plastic surgery. Yeah. Operations za plastic surgery. Unaenda wapi? Kwani ndio hospitali ya pekee inaweza kubakia? Naondoka zangu. Na kwenda nyumbani. Huyu kawa kichawi na kwaje. Zile kero zilimkera sana. Akaona funge safari ya sepe. Hebu tafadhali fungua macho yako baba. Kwa nini uko namna hiyo? Chele yako uko unapiga kelele, kumbe mtaani watu walikuwa na majanga mazito mno. Watu wengi sana wamepoteza maisha. Ah. Hey, najiona kama director sini. Kadu de. Eh? Ayo. Pumbavu kweli yule. Jima chongi saiba. Inkonya. Nasema, nitamuonyesha mwanamke pindi tu ili swala la tetemeko likipita. Kwanza ni mgeni. Mara baba, fungua macho yako tafadhali. Hapa alikutana maiti kama tatu. Familia iko imeweza kupoteza ndugu zao. Andagili ndipo alipoweza kuchanganyikwa kwamba ni daktari na kama kaweza kusepa ikazi. Je, wale walikopo na matatizo ni nani atakayeweza kuwasaidia? Hapo ndipo alipoweza kuchanganyikiwa. Na uoga mwingi sana uliweza kumuingia. Mwingine anaita mama, mwingine baba, mwingine kapoteza mtoto. Ni tetemeko liweza kuikumba Seoul na maeneo mengine mengi ndani ya Korea. Alitoka spidi lakini anasonga mbele. Mazingira ndo likoma bovu sana. Majengo yote yalikuwa yameweza kuporomoka, si ya serikali. Nyumba za raia zote zimesambaratika. Utasema kuna vita mabomu yaliweza kutoa hapo. Yaani nimefanya kazi, naona sasa hivi nimeshaanza kupata muscles. Yaani mwili unaanza kuwa mkubwa na shindwa kuweza kulea kwa sababu hii kazi tunafanya bila hata mapumziko. Nina njaa. Na nadhani nguvu yangu itakwisha kwa sababu nafanya kazi sijapewa hata chakula. Wagonjwa kesho watakuja wengi zaidi. Na kikosi cha uokoaji kitaanza kazi yake. Kwa hiyo kesho tutaweza kupata breakfast. Hakika nitakula nyingi. Mtaalamu akaja. Dr. Lee Ainsung. Kamata hiyo. Kamata hiyo kwako. Binti naye akapewa kwake. Wewe yogi naseyo? Simon, kenkupiga papi tenzo. Binti akakataa, anasema kunywa kahawa yeye apendagi. Hasa tumbo lake liko empty. Okay, kama hutaki poa. Kagonga pale pale. Akamata na nyingine akakandamiza. Kopiro petio busimo. Hii itaweza kutusaidia. Ni bora kuweza gonga kahawa kuliko kuweza kubaki na njaa. Inasemekana kwamba rescue team kuna mgonjwa ameweza kuja naye. Anahitajika kuweza kusaidiwa na hali yake ni mbaya sana.
Walivyotoka nje walimkuta Profesa Hane akiwa anaweza kumcheki. Lakini inaonekana kwamba hali yake ni mbaya zaidi. Nini tena? Sikwasto. Kuchoka aliko? Alikuwa supermarket ndo kwaje? Kwa sababu wanahisi kuna mtoto huenda atakuwa alikuwa supermarket. Tentro ndo ndio kwa. Ni mambo fulani yaliweza kutokea huko barabarani. Kuna jengo lilikuwa limeza kuanguka, ndio ajali iliweza kutokea. Mtoto naye pia hali yake si nzuri. Changanyikaenda. Lakini aliambiwa ni kiziwi. Atakuelewa tu kwa kuweza kuangalia mdomo wako au kuweza kumuandikia. Nayafini. Inauma. Inauma sana. Nani hapa? Anaongea kwa vitendo. Mama. Mama, baba, mtu yote vipi? Ikabidi kumuandikia kwa ishara. Mama. Huna mama. Oko. Hapa. Baba yako yuko nyumbani. Jibe. Chomba. Na ndugu yangu. Oko. Ni lazima umsaidie. Yo. Yo. Alimwambia sawa, alimuelewa vizuri. Alimuelewa tena sana. Wanao kapoteza damu nyingi. Sasa anapigwa makapeni nyeusi, alishangaa. Mungiko. Unafanya nini? Huyo. Ni unacheza ukifanya ngali mtu bado anapumua? Chief. Blood pressure ni 70 kwa 50. Pulse ni 130. Ngoto. Damu iliweza kumwagika ni nyingi na tuwezi kumsaidia kwa sababu tuna damu ya kutosha kwenye stoku. Waliotaka. Na ukizingatia MRI haifanyi kazi. CT scan na yenyewe pia imekufa. Mungondo huyo. Kwa hiyo baada ya masaa 3 ama 4 imekomba tutakuwa tumeweza kuchelewa. Hakuna chetu tutakachoweza kufanikisha. Sogea fisho. Sogeo. Hey samani, inakuwa mtu yeye mnataka kuweza kuondoka na kumwacha hapa. Huyu ni mgonjwa, inabidi muweze kumpeleka ndani ya emergency room. Mire vya mashinante. Hatuna uwezekano wa kuweza kumhamishia damu. Damu aliweza kupoteza ni nyingi. Kwa hiyo hatuna njia yote ya kuweza kumsaidia mtu huyo. Sikum pengine hiyo haiko. Lakini ni hospitali na kuwaje mnashindwa kuweza kumsaidia mtu huyo, daktari, tafadhali buacha. Huyu ni mgonjwa na mgonjwa kumbuka dhani anatakiwa kuweza kusaidiwa. Ngisewa. Unawezekanaje kuweza kumtopa na kuweza kumpeleka kwenye hospitali nyingine? Murado. Hali yake ni mbaya. At least inabidi uweze kufanya kitu. Opsimida. Sina chochote cha kuweza kufanya. Kim changanayo? Hivi unaleta utani sasa? Tulo damunojigo. Tumetoka naye kwa tulipotoka. Tukiwa na gari la moto. Tulikuwa tuna equipment. Tumemleta hapa mtu mmoja at least akiwa hai. Mnasema kwamba eti hamwezi kufanya chochote. Nini maana yenu? Hini nini lakini? Bwana leta noma sana. Lakini Dr. Lee aliamua kuweza kukamata makapeni yake, akafuta ile makapeni nyeusi, akampiga nyekundu. Akamwambia Jung Dol Mi. Susuraza. Lazima tufanye surgery. Profesa Hane alishanga. Kui vipi? Operation lazima ifanyike. Mtu yuko hai, unasemaje kwamba hizi kusaidiwa? Nesio. Kaandae chumba cha operation. Nani kakupa amri? Unakwenda kufanya operation gani? Huna damu. Kwa lisali moja. Pasipo kuweza kumwaga damu yake ama kutoa damu yake, operation itaweza kufanyika. Unafikiri kwamba anga itaweza kukusaidia? Unahitaji kuweza kuonyesha kitu gani kwa mgonjwa ambaye anakaribia kuweza kufa? Ujuzi wako ama technique? Sarasonde ile payajo. Kesho ndio tutaweza kujua. Anaweza kuishi kesho ndio atakayeweza kuiona kesho. Huwezi kuiona kesho, yani huwezi kusema eti kesho nimeiona angali bado hujaweza kujua kwamba utaamka vipi. Nafikiri hata mgonjwa naye pia anahitaji kuweza kuishi. Ni kweli. Aliomba, tafadhali. Tumesema. Yeah. Naomba mnisaidie niendelee kuweza kuishi. Akatoa amri. Achukuliwe na kuweza kupelekwa ndani. Yule mpanda nani? Amechukua, ametumia painkiller nyingi. Lakini haiwezi kusaidia. Huu ni mgonjwa ambaye atakufa tu. Tafadhali. Mtoeni. Dr. Lee alikataa. Mzake aliona ni kama upumbavu. Kwamba ni kamari anahitaji kuweza kucheza kwa mkoko huyo ambaye ni mgonjwa. Ni sheria gani ambayo unataka kuweza kuitumia? Inamaana kwamba sheria yenu hapa ni kama mgonjwa akiwa katika hali kama hii mnamtupa aweze kupoteza maisha pasipo kuweza kuhudumiwa. Mambo hospitali, waache watu hospitali mzee. Tari chaltane sana. Unga saram ta. Wakati mnaweza kusaidia watu, kuna watu walikuwa wameweza kufanya mambo machafu, lakini wakati mnaweza kuwasaidia, hakuna mtu anaweza kuangalia ni makosa gani aliweza kuyafanya. Sheria hospitali ni kwa sababu ya kuweza kusaidia watu. Na hapa ndo tumaini la mwisho. Kusaidia watu. Chiro hanjaru. Jo champaburi katiwe. Utawasaidiaje angali ya wote? Damu zilizoweza kumwagika kwao ni nyingi na hatuna damu ya kuweza kuwekea. Njia ya kuweza kuwasaidia ni ipi?
Sisi ndio wenye maamuzi kumsaidia ama kutokuweza kumsaidia. Kwa hiyo tafadhali, kaa kimya. Mheshimiwa, acha kupiga kelele namna hiyo kwa sababu mgonjwa anasikia kila kitu. Eh? Yule hanza maami atakati sengak jom hejuman ne. Fikiria kuhusiana na hisia za huyu mgonjwa kwanza. Anahitaji kuishi. Ni kweli anahitaji kuishi. Daktari Lee kakubali. Kapoteza damu nyingi, hana damu ya kuweza kuongezewa lakini Jingle me. Tumchukue peleke ndani ya chumba cha operation. Maandalizi yanaanza. Daktari Lee ndo kaamua. Operation hii kidogo itakuwa ni ajabu. Kwa sababu amepoteza damu nyingi. Basi inabidi kuweza kufanya operation ambayo ni ajabu kidogo, itashangaza wengi. Hii wanaweza kuita control damage. Yeye unafanya operation kwa kisha kabisa unaendesha ile damu sije kaweza kutoka nje, kwa sababu atakavyoweza kumwaga damu kwenye ile operation zaidi. Huyo anakwenda na maji. Kwa sababu kashapoteza nyingi. Na hospitali ya Mirai. Aina MRI. MRI ni kamera fulani ambazo zenyewe zinapiga picha, zinatoa kwenye quality na yake fulani ambayo ni kama inakuwa ni kama sumaku. CT scan na yeye pia haifanyi kazi. Sasa itathibitisha vipi kujua ni sehemu gani kwenye tatizo? Bibi alikuja na kuweza kukutana captain wa firefighter, akimwambia kuna kitu kimoja nataka niweze kukuambia kama vile ungwana. Kampoteza mwanae. Wanamuita Donga. Hichi ni kitu ambacho ni kama ungwana tu. Tukieleza kutokea tetemeko maeneo ya Yongwa. Tachigona kwa kujoden saramdil. Kuna watu ambao waliweza kupata majeraha. Na kuna watu waliweza kusaidiwa. Au tuseme kwamba ni wagonjwa. Aisu isikayo. Labda uenda unaweza kuwa unafahamu ni sehemu gani alipoweza kupelekwa. Aisikayo. Nilionelea hili swali labda unalifahamu. Lakini kuna mmoja ambaye ana miaka 7. Alikuwa na t-shirt ya green. Kwanari aniraso jom shigani korilil tende. Hiyo si shire yetu. Lakini nitajaribu kuweza kumwangalia. Ni nani kwako kambini mwanangu? 7살. Ana miaka 7. Wanamuita Song Dunga. Ala. Ndio bwana kama ameweza kuolewa. Lazima utakuwa umeteseka sana. Hipiongoni chikiwe hizi mbonika. Na naamini unaweza kufanya kwa bora zaidi ukiwa kama dokta. Okay, nitamtafuta. Nitaangalia kwenye hospitali zingine. Kwa usio na wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Tafadhali, naomba uweze kunifanyia hilo swala kama ungwana. Akaambia sawa, itakuwa sahihi kabisa. Basi Chief Kanga kama kuweza kuondoka. Yale maneno mzee kidogo hata mwenyewe pia alimshangaza. Sasa mtaalamu alitemeka, maana ya operation si ya kawaida. Jasho linamtoka Dr. Lee Hansong. Maana matumaini ya kuweza kumsaidia mtu yule anasema kuna 90% ya kuweza kuishi, lakini 90 ni za kufa. Ina maana kwamba si mara kwa kwanza unafanya hii operation pasipo damu kuweza kumwagika. Ndivyo ilivyo. Sasa kama una taaluma yoyote, ni bora uondoke atume mimi nitaweza kuingia ndani mwenyewe. Ha, kutetemeka na tetemeka kidogo. Na na wasiwasi kama nitaweza kufanya vizuri. Itero mkukunagiso. Kwa mtolgu kini. Lakini siku tayari kuweza kumuona kiwa naweza kuenda na mnei. Mkukunagiko terogane I sonseng tolmenda. Watu wote wameweza kuweka uaminifu kwako. Na chumba cha operation kiko tayari. Tara koraku. Angromda. Niambie kwamba utaweza kufanya vizuri, na kama sio hivyo basi si tuweza kwenda ndani. Nayo inaonekana unaogopa sana. Vipi Dr. Lee kamchukua mgonjwa na anakwenda kumfanyia operation ambaye ndo maana yake, na hatujui ni kiasi gani cha damu alichozo kipoteza. Pasipo examination yote anataka kuweza kufanya operation. Inawezekanaje hili swala? Chief Kang. Ungup kyeongwami nuguboda mana doum del geurago. Ulisema utaweza kusaidia watu wengi sana kuhusiana na experience uliyokuwa nayo kuhusiana na emergency nyingi tulizokuwa nazo. Bangi. Hicho chumba cha surgery kiko wapi? Mgonjwa alikuwa kiweza kutetemeka sana, hali yake ni mbaya. Lakini habari ziliweza kufika kwa mheshimiwa director mkuu. Kwa hiyo watu wote wakawa wameweza kukubali kwamba operation hii itaweza kufanyika. Huenda hata ile damu ikaweza kuwa ni kama sumu. Kwa hiyo fikiria juu ya swala la kuweza kuishi. Alimwambia daktari, asante. Nikushukuru wewe. Ni mapema mno kwa sababu bado hatasijaanza operation. Umenifanya mimi kutokuweza kufia mtaani. Na
수술하고요. 하타 카마 sintoweza kufungua macho yangu baada ya operation hii. 선생님 뭐? 맞 sintoweza kuchukia yo doctor. 걱정 마세요. 알림원배 수는 어수와스. 떠드는 거 보니까 살만하네. At least 바도 너 응구부에 꿰서 공개 고요 시험 봐요. 저들 네시 파크. 유사 주면 바이탈 잡는 거. Dr. Jung. 예. 킬러 모디 아웨즈 오카 kwenye nafasi yake. Vifaa vya operation viweze kuandaliwa operation tuko kuweza kufanyika pasipo mtu kuweza kutoka damu. Lakini ni nani ambaye atakuwa ni mlinzi kwake? Sasa ana mlinzi, ana mtu kuweza kutia saini kwamba operation iweze kufanyika. Na si sheria hapa. Acheni operation. Mheshimiwa aliingia akambia ni salama tu. Operation ile sije kaweza kufanyika kwa sababu hatujui ni nani ambaye ni mlinzi kwa mtu huyu. Tigetawo yakusukecho. Chem pyeone. Uliahidi kwamba utaweza kufuata sheria zote za hospitali. Tuelewe sisi mta. Tumuizan. Anasema kama ni swala la kuweza kumbalishia damu niko tayari kuweza kumwekea damu. Mlinzi wake ni nani? Unamfahamu? Je, kuna mtu aliweza kutia saini? Hii operation haiwezi kufanyika pasipo kuweza kuwa na mlinzi. Tendo oti kama ndawa kayo. Utajimwikaje na swala kama hili? Si upuzi. Unakeuka sheria za hospitali. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba usije ukataa kuweza kuleta jambo baya hapa. Tafadhali mheshimiwa. Alitoa amri mgonjwa huyu aweze kuhamishwa na kutolewa hapa. Ina maana kwamba mtaka kuweza kumfukuza, kumtoa nje kabisa. Hiyo ni sheria ya hospitali. Kuweza kumfukuza mgonjwa? Kuna 9% za mtu itu kuweza kuisha. Yaani kuishi. Wewe una kipi cha kuweza kufanya Dr. Lee? Kikon chega pozingini. Kama swala ni mlinzi, mimi niko tayari kuweza kusimama kama mlinzi. Dr. Lee Hansang. Usitake kujidai kwamba unajua kwa kila kitu. Wacha kujaribu kuweza kufanya kila kitu kwa mabega yako. Mabega uliokuwa nayo yamekuwa ya kutosha. Hayataweza kuwa zaidi ya hapo. Fikiria kuhusiana na mama yako. Acha kufikiria juu ya watu wengine. Yeah. Mimi natumai kabisa utakwenda vizuri mgonjwa eh? Lakini kuna mtu alikuja pale akasema kwamba atagaranti. Nitafanya hilo swala nitasimama kama mlinzi kwake. Lakini nilivomwangalia kama anamjua. Andagin na walikuwa na uadui mkubwa. Kwa hiyo tafadhali operation iweze kufanyika. Baba yangu namfahamu. Alikuwepo anahusika na masuala ya plastic surgery. Kwa nini wewe? Anasema ni rafiki yangu na alikuwa ni classmate ndani high school. Tafadhali. Wewe mjinga funga mdomo. Mjigizma. Usisogea polipo acha upuzi. Bwana kwamba una uadui fulani. Bwana kwamba ulidanganya wakati unasema kwamba unahitaji kuishi. Tafadhali. Salgo sutako yuko. Saini yako na maneno yako yanatosheleza kwamba unahitaji kuweza kuishi. Kwa hiyo ni lazima nifanye operation. Kwa. Utakuwa salama. Sushinda. Sawa. Fanya operation, fanya unavyotaka. Eh, siwezi kukuzuia. Go. Eh, kazi nzuri. Tajue mwenye siju damu kumuamishia utatolea api. Kwanda. Basi kama hakuna kingine kilichoweza kubakia tafadhali mheshimiwa naomba uweze kwenda kwa sababu mgonjwa uko katika hali mbaya. Aliondoka kwa hasira sana director. Kwa nini Dr. Lee anakuwa keza kumpinga mara kwa mara? Anataka kuweza kusaidia maisha mgonjwa, si kuweza kumtupa nje hospitali. Hiyo sio kazi ya madokta, kazi ya madokta hata kama mgonjwa ana 1% kuweza kuishi, fanya kitu kwa wakati. Dr. Lee Hyung-sang. D-Day katika sehemu ya 5. Mambo yaanze. Atafanikiwa. Ni operation ya ajabu. Lakini wengi waleza kuweka imani pale. Blood pressure ni 90/60. Ije balgonesumida. 7 salirabnida. Aliweza kutanika chini ya gari. Ana umri wa miaka 7 huyo kijana. Hi. Mama alivyosikia ana umri wa miaka 7 huyo kijana amekutanika chini ya gari, akajua ni mwanae atakuwa donga. Kang Joran alikimbia kwa spidi. Hata wafanyakazi wengine walishangaa. Kumbe si mwanae donga. Wewe kuteo sultani. Kwa nini uko namna hiyo chief? Kuna nini kinachoweza kuendelea? Aliwaambia kuna kitu. Inabidi muweze kumwekea makini mtu. Tatizo ni mwanae. Chumba kikao kimeweza kuandaliwa. Lakini matumaini kwa wengi yalikuwa ni madogo sana. Dr. Lee sio kuweza kukata tamaa. Inabidi muweze kujiandani kwa lisali moja. Tuyelita. Pasipo kuweza kuwa Preudo. Na swala la kuweza kumuamishia damu mtu huyo. Kwa hiyo operation inafanyika ikiwa hakuna mtu atakayeweza kumtolea damu ama damu nyongeza. Na operation hii wakati inafanyika, kuhakikisha hakuna damu yote inaweza kupotea. Mtaalamu kwanza namuomba Mungu wake amepewa kisu cha kupasuaji. Anatetemeka mno. Dr. Leonson. Angildai alikubali kuweza kurudi.
Sasa lisali moja inawezekana kuweza kufanikiwa kwa sababu lisali kiweza kukatika ni tatizo. Hanja susuru. Dr. Ann Daigil kakubali kuweza kugarantii ule mgonjwa sasa hivi anafanyiwa operation. And Daigil? Yeah. Anaambia namfahamu ni rafiki yake wa shule. Kwa hiyo ameamua kuweza kutoa guarantee. Yeah. Lakini hakuna sababu, hakuna habari zozote. Dr. Ann yule na yeye pia ni mjinga tu. Hajui nini anachoweza kufanya. Anajiingiza kwenye matatizo tu mara kwa mara kujidai kwamba yeye anajua. Na mimi wakati mwingi nilikuwa nikiweza kumpa mambo mazuri. Sasa huyu akaanza kurupuka rupuka mambo ya ajabu. Wewe, yule mtoto kule umeshamwangalia? Somo sikionsokio aniyo. CT랑 MRI 찍었으면 수술장까지 안. Wanashindwa kuelewa kwa sababu CT pamoja na MRI zote hazifanyi kazi. Ngiania. Ili swala inabidi kuweza kufanyika kwa kasi. Anaambia kasi si kila kitu kwenye operation. Bali kinachoweza kutakiwa kwanza uweze kujua tatizo liko wapi na kuweza kufanya operation vile inavyoweza kutakiwa mheshimiwa. Operation hii inabidi uweze kuizuia, naambia nilikwenda kuzuia. Unika. Lakini baada ya kuweza kufikiria nikaona kuna sababu kuweza kuzuia. Hakuna mvujiko wote utakaweza kutokea kwenye hospitali yetu. Amen. Tumia. Kama jambo likiweza kwenda tofauti, unadhani itakuwaje kwa ugonjwa aliyokuwepo hapa? Dr. Lee ndio atakayeweza kujumuika na yale mambo kwa sababu haya yote ndio atakuwa ameweza kujumuika nayo. Kwa hiyo tutamtimua. Kukiundana. Wewe una wasiwasi kuhusiana nini? Je. Naomba nikuulize kitu kimoja Professor Han. Chaliwa kukushangaza ngoma. Je, una wasiwasi kuhusiana na hospitali ama una wasiwasi kuhusiana na Dr. Lee Hansung? Hebu niambie. Pyongyang. Anasema ni hospitali. Basi vizuri. Mwache afanye upuuzi anaweza kuutaka. Usije ukaweza kusahau ulichezo kisema sasa. Yeye akifeli tutamtupa tu. Kozuru pale packing. Walicheki kwa makini. Nilisengizimana. Inabidi kuweza kuweka glue kwanza kwenye ini. Kwa sababu katika ini pia kuna mzunguko wa damu nyingi sana inaweza kupita. Ili kuhakikisha kabisa kwamba damu haitoki. Lazima tuweze kufanya haraka. Kumaliza hii kazi operation hii ni operation ambayo ni nzito. Dogo, sasa eneo la tumbo sio eneo dogo. Ngishimea. Ni eneo kubwa na kuna mambo mengi yako pale. Ghafla Professor Han alifika. Vitu vingi viko kwenye tumbo. Kuidhibiti damu, kufanya operation pasipo kumongezea damu. Hakika ni asilimia chache sana za mtu kuishi. Dr. Lee bado anapambana. Nini kilichokuleta hapa Professor Han? Unafanya nini hapa? Nimekuja kuweza kuangalia hiyo operation. Mnaweza kuifanya lisali moja pasipo mtu kuweza kuhamishiwa damu itakwendaje? Ndio. Basi tafadhali fanya hivyo. Irokikaji polyosiana salia koya. Message. Ukimfungua mtu huyo namna hiyo ina maana kwamba unatakiwa kuweza kumsaidia. Ushakamata kisu cha operation. Alimwambia subiri na ataona. Hakikisha kitoki kwenye mkono wako hivi hivi. Professor Han. Walikuwa ni marafiki kipindi cha nyuma lakini sasa hivi kuna chuki inaweza kuendelea. Sababu haijajulikana. Mama kaanza kuleta namu maana huyu mtu ni mjinga huyu. Mjinga anijana. Hujaangalia kuweza kujua blood pressure yake iko vipi? Unatoka tu na kuweza kufanya kazi zingine. Hivyo ni mwenda wazimu. Iki neighborhood. Kwa nini ukamwacha namna hii? Jungumu koi chongsangoro bado den. Mimi niliona kabisa kwamba inatosheleza kwa matibabu aliweza kupata na yuko kawaida. Ni chigimje koya? Ina maana kwamba matatizo yakitokea wewe ndio utakayeweza kujumuika na hili swala kuhusiana na kijana. Utajumuika nalo? Chigimja naya. Modun mukko kachi. Sasa mimi ndio utajumuika na kila kitu hapa. Kwa nini unamtupa mtu namna hii? He? Ndivyo tunavyoweza kufanya kazi hapa hospitali. Alimwambia samani wakati mwingine nitakuwa salama. Yaani atakuwa makini zaidi. Anapo. Je, inauma sana? Ndoko. Mama yako na baba yako nafikiri wanakutafuta, kwa hiyo usiogope sana. Kuwa mkakamavu na muda si mrefu nafikiri watafika. Baki namna hiyo. Time zinakwenda lisali moja. Si mchezo. Professor yuko pembeni anaangalia. Yule sojang segmento resection ango. Sojang. Mambo ni mazito kweli kweli. Ane? Kama, yeso una pe. Lian Sung, hebu acha. Achana hiyo operation. Weka. Kwa ruksa kutoka kwa nani? Niweze kuachana hiyo operation. Chipoine namnida. Kugiongaji mtakasemion. Niko kwenye operation. Kama uwezi kuangalia toka. Cut. Sima. Pakjina. Ina maana kwamba unisikii? Katarego. Nimekwambia kata. Yeso. Lian Sung, nimekwambia kata sasa. No hanja sengaga nane? Una haja ya kuweza kufikiria kuhusiana mgonjwa? Kama ukifanya ujinga kama unadhani nini kitakachoweza kutokea?
어떤 의사가 메스 들고 싶게 결정하는데 si rahisi doctor aliweza kukamata kisi cha operation kuweza kukishusha chini tu kirahisi rahisi kinatonji haijalishi nini kitakachoweza kutokea iwe ngumu au rahisi operation hii lazima niweze kuikamilisha kwa mtu huyo kwanza na cha pili kupambana mpaka mwisho dolmi kata hapa doctor aliweza kukamata vifaa vya kazi kuvitupa chini kirahisi rahisi ni ngumu atapambana mpaka mwisho Profesa ni kabidi kuweza kukaa kimya. Niweke huko. Aishi wacha. Zuko. Inabidi tuweze kumfunika namna hii hatimaye tuweze kumpeleka moja kwa moja ICU. Vitals ni 80 kwa 40. Pulse pia kama ameweza kuangalia. 110 na kuendelea. Inabidi muweze kuwa makini wakati mnatoka nje. Profesa alivyokuja kuweza kucheki muda uliweza kubakia ilikuwa ni kama yaani dakika kadhaa ndo zimebaki. Hii ndio inaitwa damage control. Hichi ni kitu kinachoweza kufanyika wakati watu wako kwenye wakati mgumu na wakati huo umefungua tumbo la mtu na hauna vifaa vya kutosheleza basi unatumia. Hii wanaweza kuita damage control. Message langu. Ina maana kwamba mtu aliweza kusoma kwenye kitabu. Lakini wewe pia ulipambana kila kitu kwa sababu ya kuweza kuiondoa kansa. Lakini fahamu vile vile uliweza kusaidia maisha ya watu. Mirai Hospital. Kwa sasa ipo kwa ajili ya operation tu. Ni kwa mara ya kwanza nafanya damage control kwa usishangae. Na imefanya kazi kwa wakati unaweza kuhitajika kabla lisaa kukatika. Mnafanya nini? Ondokeni na mgonjwa. Dr. Lee akawa ameweza kumaliza kazi yake. Hapa ili swali liweza kushangaza wengi sana. Umesikia? Ni kwa mara kwanza nasikia eti. Jamaa inaonekana kama ini lake limemtafuna sana. Maana ni kama mwenda wazimu vile. Mshimi tena nan goya? 사람 목숨 갖고 모험할만큼 나 양심 없진 않은데요. Anasema siwezi kuwa mtu pasipo kuweza kumuingiza mtu mwingine kwenye hatari. 살리고 싶으니까요. Nilihitaji kumsaidia. Cha uisayo. Mimi ni doctor kwa sababu ya kuweza kusaidia. Na nimempatia hiyo nafasi. Uisayo. Mimi pia ni doctor. Ndio iko huko. Lakini hicho ulichozo kifanya ni kamari. Ndio. Sasa tungefanya nini kwa sasa? Tukunika sonu ko. Mikono yetu ungeweza kuitoa nje kirahisi? Nini kingeweza kutokea kwa mgonjwa? Tungemsaidia au angelikufa? Aga, samang songona neriragoyo? Ulikuwa unataka tu usikie kwamba kimetamkwa kwamba ni kifo kimeweza kumfika hata kama ni 1% imebaki. Iwe kamari ama kutokuweza kuwa kamari, ana nafasi ya kuishi. Na nimefanya mambo yote nikiwa kama doctor. Dr. Lee akasepa. Park Jin alikuwa pale. Kabaki na Professor Han. Yesangieyo. Hivyo ndivyo Lee Hansung alivyo. Salamun. Inamekwamba huyu jamaa haogopi chochote. 환자가 죽는 게 anaogopa kusikia tu mgonjwa tu amekufa. Ndio kitu ambacho nakiogopa Professor Han. Wewe na pia inaonekana kuna kitu ambacho nakiogopa. Hasa ni nini? Lazima utakuwa kaweza kukifahamu mwenyewe hicho kitu ambacho unakiogopa wewe. Maana yeye anaogopa kusikia mgonjwa amekufa. Wewe unachokiogopa ni kitu gani? Kidogo macho yake kama akawa anamletea taabu kumuona binti Park Jinia akawa anamuona kimawenge. Sasa sijui ni matatizo aliweza kuanza lini kwa Professor Han. Ni mtaalamu sana operation lakini kuna upinzani mkubwa. Nikasimza tu yangu. Kitu ambacho kweli nakiogopa. Mbona? Huwezi jua nini ambacho unakiogopa. Aliongea mwenyewe. Ebona jamaa kama ameweza kusaidiwa. Tundikia dripu za kutosha. Mashine ambazo zitakuwa zikiweza kuangaliwa mara kwa mara. Indonate damage control. Kwanza amefanikiwa kuweza kuizuia damu. Pankonya. Wewe hakikisha kabisa kwamba mgonjwa huyu hali yake muda wote inaendelea vizuri. Usan dore pinefrine로 바이탈 유지하다가 서서히 끊고. Cha kwanza kabla yote inabidi tuweze kuwa makini na vitals. Tugesimida. IQ pia vile vile balance waweze kuiangalia. Jiman. Na pia usambazaji wa damu unavyoweza kwenda. Masozi zake jinsi ilivyokaa. Hivyo ni vitu vyote tunatakiwa kuweza kuviangalia katika CRRT. Sana ne. Nadhani unafahamu vizuri. Ya deni nje mareba.
Hebu niambie, labda wewe unahitaji kuweza kuniambia kitu gani kwenye details zako. Dozen. Dr. Jung Dolmi. Hai, tutalisang mute. Hujaweza kuongea neno lote. Chono nekwaga anirasoyo. Siko ndani ya medical department. Hata mimi mwenyewe pia sipo. Kwa nini unataka kuweza kupinga hilo swala? Nado kuksi makchosel teni rati anasta. Mara kwanza nilivyoweza kupata leseni yangu. Sikuwa na mna yeti. Ngo. Kitu cha muhimu kwa sasa. Inabidi mweze kuwa makini sana. Na mgonjwa huyu pia fahamuni anatakiwa kuweza kuongezewa damu. Na hakuna damu za kutosha. Mimi naondoka, nyinyi wawili naomba msije mkaweza kuleta tatizo lolote wakati natoka. Okay, asante. Maana unachukiana au? Chelea kwa kawa napigia mluzi tu. Wanamuita Andegiri. Huyu mtu anamfahamu vizuri. Niku. Wanamuita Minchun. Wewe, hebu leta hiyo niangalie. Eh, endelea kuangalia mimi niende. Nitakuwa nimepata muda wa mapumziko, kazi ni kwa kumwangalia mgonjwa hapa. Ah, anaona sukari imeshuka. Mke jam tako wanda. Nafikiri kwa sasa naishi tena. Kusotanga chai. Sukari ni kila kitu eti. Sio. Dokta. Mbona? Nini tena? Vipi mgonjwa ameamka? Anaambia hapana si vilivyo. Minchori. Minchori tafadhali inabidi uweze kumwekea makini. Ta? Tuna shitajana. Hakuko namna hiyo. Promit. Ndio. Simpendi lakini kuna kitu kimoja niliweza kujifunza. Siko Minchori salir su inen sara. Wewe ni mtu mmoja pekee ambaye umeweza kumsaidia mtu ule. Cha wewe ukikaje? Ndio ile character anjana. Kwa nini uko namna hiyo? Najua sio wewe. Ni mape buruk kurusha. Kuna sababu. Sanzenimate bari sigeso. Minchori ya kupiga goti kwenye miguu yake amsaidia Minchori. Hata kama walikuwa wapatani lakini anahitaji kumuona anaendelea kuishi. Mlikuwa naye shule moja. Mahusiano yenu wewe na yeye ni yapi? Anayo. Kuna mambo mengi sana aliweza kujitokeza kwake. Tafadhali naomba uweze kumsaidia. Kuna mengi yamemkuta. Nimsaidie kwa sababu kuna mengi arasa. Yaliweza kumkuta. Okay. Akaambia asante sana. Ya ndege. Hey, Andegil. Ndio. Tunavyo hivi hapa tu vya kula. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata na hiyo. Eh, vizuri. Hake mogo, mokusuzi jugo. Tumia taratibu na nyingine wezi kumpatia Jung Dolmi. Yangi mshire? Au, upendi, ya? Ah, napenda, napenda, napenda sana hizi. Na nafikiri ni tafraia sana. Matoka nje wa chalalamiki, yani katika vitu wanachukia ndo hivi. Sesangi to chere shirone. Kitu wanachukia sana. Ni adzuki, beans. Minde. Hachapili nichi hapo. Hii kawa hii. Kei, srekito. Srekito wa hizi? Srekito. Hakatoka kamfata binti akampatia zote. Sabibia kwa kili yake kaona labda ujamaa nampenda. Unafaa nini sasa? Inabidi uweze kutumia hizi. Akawaza. Hebu njoo kwanza kaa hapa kidogo. Jamaa naye mwogopo bibi maana ni mzee wa kusodo sodo anaongea naye mpaka kunyoshe vidole. Kaa hapa. Kakaa mbali. Ehe. Haya leta. Nipe nipe. Kwa hizo zote unataka kuweza kunipa mimi? Ndio. Hey, chukua chukua zote tu. Hiyo tao. Zote hizo ni kwa ajili yangu mimi tu. Chantango pelo anjoeso. Ndio, hizi mimi sizipendi bwana. Usima sujukene. Unaibu wewe. Kwa sujuki mara zote. Niambie tu kweli naelewa. Kwamba ulikuwa unataka kuweza kunipatia zote mimi basi. Wow. Jamaa kaona binti anataka kuanza kuleta masuala ya mapenzi. Asante. Kumbe hajajua imetokea wapi akajua jamaa ndo kamletea. Tutapeuka. Hakika ni mzuri. Lakini lazima naye pia atakuwa na njaa. Bwana mdogo akawa ameweza kurudi. Akiwa na huzuni sana. Kuna mambo mengi sana yalishoweza kutokea. Jibu gato wewe da shanya? Kwa nini ulirudi baada kuweza kwenda nyumbani? Anasema nyumbani kulikuwa na giza sana.
Na nilishindwa kuweza kula ramen kwa sababu gesi na nyewe pia ilikuwa ifanyi kazi. Daran big so gas holo. Sorry kwa sasa ina maana kwamba imekuwa ni kama giant blender. Kuna zigo. Yogi zigo. Daraja lile la Han River na nyewe pia lishavunjika. Moto kila mahali. Yeah. Ndoto nato. Nimejiza kwa watu kuweza kuishi. Wewe, mimi na Minchol pia. Wasn't a lawne. Eh? Yuni yake ina maana kwamba haina tatizo na joto lake pia liko salama. Haya yote yamepita. Wewe chukulia kwamba hakuna chochote kilichoweza kutokea. Singoto. Ni pressure kwa kijana ambaye hata siku moja hakuweza kuiba bike. Ngulo bandungoto. Baba yake alijaribu kuweza kutumia mahusiano na watu wenye pesa kwa sababu ya kuweza kumuzia kesi huyu kijana. Ani sana. Lakini yeye ndo aliweza kufanya mambo yale yote. Unuru posange jukora kwasa. Haya yote alitokana kuweza kumwamini sana babake. Kepungu. Upuuzi wa shule alikuwa akifanya kwa kuweza kuiba bike. Kunyago. Na bwana mdogo huyu yeye ndo aliweza kutupiwa ile mashtaka. Kwa kipindi kirefu sana aliteseka. Intoni. Lakini baada ya kujua makosa yake, alikubali kuachana na mambo yale yote na alikubali kujiunga kuweza kuwa dokta kwa ajili ya kuweza kusaidia watu. Leo ni jambo la heri kwa sababu babake alimwambia kwamba atampatia Minchol pesa ya kuanza maisha mengine mapya. Najisikia faraja. Niliamini maneno sana baba yangu. Fuzangdo anejuko. Kanasado anseochuko. Lakini hakuweza kumfanyia jambo lote ama kuweza kumwekea wakili. Yeah. Tarokotisa. Kwa hiyo jambo lote aliweza kufanyika ni kama uchafu. Oh. Kipindicho silikuwa kijana mdogo bwana. Sahau kuhusiana na mambo bwana, ni ujana tu. Namiona. Kama ni msamaha kwa hili uliweza kulifanya kumwekea umakini, lipa yeye aendelee kuweza kuishi. Utakuwa ni msamaha uliweza kupokelewa hata kwa Mwenyezi Mungu kama akiendelea kusurvive. Anasema niko ndani ya deni. Deni la bwana mdogo huyu. Sasa Professor Han, damage control iliweza kufanyika ili mshangaza mno kwa sababu ni alisali moja na jamaa alibakiza dakika mbili. Akaifanya kwa wakati Dr. Lee. Kuna kitabu kimoja likifuata. Ni rafiki yake wa muda mrefu. Lakini miaka kama mitatu imepita. Sasa wako kwenye wadui mkubwa. Akawa anasoma soma lakini aliona ni kama ujinga tu. Hii inafanyika wakati mashine hazifanyi kazi na umeme pia. Haupo wa kutosha. Watu wanatumia kitu wanakiita damage control. Kwa sababu ya kumuonyesha mgonjwa talent ya mwisho. Kumuingiza katika show. Akatupa kile kitabu. Lakini wakati amekitupa, ndani ya kile kitabu kulikuwa na picha. Ile picha ilifuata. Aliangalia sana na ilimkumbusha mbali zaidi. Ebona kitu wanakiita D-Day ikiwa ni katika sehemu ya tano inazidi kusonga mbele. Na The King kama kawaida. Ngoma kijanja kabisa hii hapa. Picha iliweza kutulia yenye huzuni ndani yake. Hanujinen yekwabuta kuroke uranda. Shikicho. Alikumbuka siku moja walikuwa wameza kuketi wakiwa wanaweza kupiga story. Walikuwa wote ni marafiki. Kunyoni mnavyoweza kutaka basi mimi nitalipia leo. Wakagonga cheers. Subiri sekunde moja nibidi tuweze kupiga picha kwa pamoja. Hebu samani bibi tupige picha. Wakapigwa picha kwa pamoja. 1, 2, 3. Na ndio ile picha mtaalamu leo sasa anaiangalia. Professor Han. Hasa nini kisa na mkasa? Haya yote sisi hatuyafahamu. Lakini bado Sol, Hangang na maeneo mengineo kama Incheon usalama ni sifuri. Mirai Hospital ndio inaonekana kwamba ina umeme na maji pia. Lakini je, itakaa kwa muda gani? Kama ni umeme ni makombo wanatumia generator. Na kama generator kunahitajika diesel. Siku ikikata, kuna wagonjwa ambao wanaishi kwa sababu ya umeme. Utawasaidia vipi? Uone nikisanga kwa madokta. Binti Park Jinia wakati anapita alipishana mzee. Park Jinia. Sasa mzee huyu siri inakuja ambaye tulikuwa tuifahamu tokea mwanzo. Huyu ni babake. Lakini kwa miaka 20 hawana mahusiano. Sapesun webinimida. Abojiroso. Mimi ni baba yako na maana kwamba hata kuweza kutoa heshima. Nishasahau kwamba mimi nina baba na baba kama wewe. Nilishasahau kitambo sana. Yeshugina wewe holije. Nade mungu poyujuruko kuna ngolamen. Naona muda wote uko na Lee Hansung. Kama kuna kitu unahitaji kuweza kunionyesha. Unahisi labda unaweza kunitingisha? Nya.
na sihitaji jambo lote baya likaweza kutokea. Park Jinhyun. 예의라고 하셨죠? 우메세마 콤바 니니 나체조 키프키리아. 산지 20년이 다. 니메야카 시리메 피터 토카 투메텐가나. 네. 라긴 바도 니 파밀리아. 이게 예의야. 나우나 아지아 쿠에자 쿠리자 비피 쿠시아나 마마. 하타 마라모제. 쿠누리자 미미 마마 랍다 비피 쿠시아나 마마 나 엔델레아지 후타키 쿠에자 쿠누리자. 바로 나누리자 랍다 미미 나 모시아노 간 나 리 한숭. 아키오 메카 아파 쿠나 마무 멩기 산 알쿠아 기자리 쿠에자 쿠아 쿰부키 핀디 기리체조 피터. 음타파루 쿠레자 쿠토케아. 그 아이와 아빠가 hakuweza kumwamini tokea mwanzo Lee Hansung kwamba anawezekana kuweza kushinda, kwamba amekamilika kwa kila kitu. Tangsin jeongmal. Mal jeong gareo. Angalia maneno yako, soma mimi ni babako. Najua anachezo kufanya. Huyu anawezekana kuweza kuleta shida hata kwa mamako kama tukikubali akaweza kufanya hicho kitu. Na siko tayari. Yesu mama. Ono biondoro hongyo halka. Unafikiri ni wapi ambapo ataweza kumpeleka pia mama yake? Hanushinga mire byeongone mangshin. Uone kwamba ni aibu kwa Han Woo-jin na Mirai Hospital. Sokiri to shika. Abajiroso karuchujuje. Na kufundisha kwa sababu mimi ni kama baba yako. Sijui ukaweza kufanya chochote. Usifanye kitu chochote. Tuonde chusunia. Hicho ni kitu cha pekee kwa Lee Hansung. Mama yake hana haja ya kuweza kufanya operation tena. Kro. Nina aibu sana na najisikia aibu kuweza kuwa na baba kama wewe. Nafikiri umebadilika. Jina. Ijana. Kiti kimoja kinaweza kikavunjika. Hata kama kikiweza kutengenezwa, bado kitatoa sauti. Wewe na mama yako. Familia zetu tayari zimeshaweza kuteketea. Halimpo mfano kiti kwamba kivunjika, hata kama kitengenezwa kitazidi kupiga kelele. Ndivyo Park Jinhyun alivyoanza kumchukiaga babake. Akiona ana utu kabisa. Anafikiria watu wa karibu wanaumhusu, lakini wa wengine inakuwa ni tabu. Profesa alipishana mheshimiwa. Lakini wakati anapiga tu alimuona Park Jinhyun. Naye inaonekana kwamba anampenda sana Park Jinhyun kwa kipindi kirefu sana Profesa Han. Hapendi kumuona binti yake anaingia kwenye matatizo ya kukeuka sheria za kazi au kufanya kazi Lee Hansung anaweza kuifanya. Nini kinachoendelea? Akamkuta binti ana mawazo. Nini tatizo? Alimgusa. Na hata alivomshika ulikuwa si mkono wa kawaida. Ndio alikuwa anaondoka, kwa hiyo twende. Nini hasa kinachoendelea niambie? Moga kungumandeo. Unataka kuweza kuelewa nini? Jana. Unalia. Wanjongi goraba hashin goyo? Director, kuna kitu ameweza kusema? Amero sasa. Hakuna chote kichoweza kutokea. Sasa kwa nini unalia? Jana. Nimekuambia mna kitu. Kuma mirona. Basi hilo litoe nje. Pusa. Mimi sijaweza kuacha nawe. Hasunan. Lakini wewe ndio unageuka mwenyewe. Mimi simtishito anasa. Kama nitakwenda kuacha na hili swala kiraisi. Chungunye hona. Nafikiri wewe tayari utakuwa umeshaweza kunisukuma mimi vya kutosha. Kagasofso. Hatuwezi kurudi. Alimkumbatia. Hakutaka kumuona binti akiwa na hasira. Kabisa. Alitaji kuweza kuona bega kwa bega. Mpaka mwisho. Sasa kwa mheshimiwa waziri. Eh? Kuktobo. Kuktobo는 kuna waziri wa ardhi. Chema tonongiji malgo. Usambazaji. Na ile nyelekter cheda. Wote mna leseni. Equipment ziko wapi? Bali soso. Nchi tayari imeingia kwenye majanga mazito. Uyujin dongone chweson jom dae jushiguyo. Na budget ya mwaka tulioya. Kila siku wanazungumzia masuala budget. Lazima tuweze kufungua njia kwanza. Menelewa? Huyo amekuaje? Sasa nataka kuweza kutoa maamuzi. Najua kuna watu hawajisikii vizuri mimi kuweza kukaa hapa. Nikiwa kama waziri. Na nimeanza ile swala nikiwa mdogo sana. Kuran shiki yote naweza nikasema kwamba ni wivu. Sate susupagu najue chongmune yoroso. Lakini inabidi tuweze kujumuika na machafuko yaliweza kutokea. Najue jabushigo jigum ildan je malu jom tara jushipsio. Lazima kuanzia sasa hivi mweze kufuata maneno yangu. Ni wakati wa kuweza kutoa disaster. Na ndani ya masaa 72 itakuwa ni golden time. Yaani ile machafuko yote kuweza kuyatoa.
na ndani ya masaa 72 itakuwa ni golden time. Mtaniambia. Hayo ndo maneno ya mkali unaweza kumuita Go JUK. Ni wakati wa golden time ndani ya masaa 72. Kila mmoja atakuwa kuweza kujumika na kazi yake. Machafuko yote kuweza kutolewa, njia ziweze kusafishwa na watu waweze kusaidiwa. Akiwa kama waziri ama congressman. D-Day katika sehemu ya 5 ni mwisho. Skosi katika sehemu ya 6. Haya ndio atakayeweza kujina na the king kama kawaida, sina la ziada. Bye bye.